sikukuu ya vibanda na kazi za utumishi zisijafanywa kwa siku nane. Ni kufeku, ni kusanyiko takatifu lililoamuliwa na Mungu. Nena na wana wa Israeli waambie haya ni ninayo waifanye. Sikukuu ya vibanda na kazi za utumishi zisijafanywa kwa siku nane. Ni kufeku, ni kusanyiko takatifu lililo amuliwa na Mungu. Kambi ya mbinguni usikose. Amri kumi za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya umbaji. Na ndio maana Lucifer alihesabiwa dhambi. Maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi? Maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi? Amri, amri, amri za Mungu tusije kupunguza wala kuziongeza. Amri za Mungu ni kamilifu kabisa, ni kamilifu sana, hazitabadilishwa. Kuchagua jambo jema au baya kwa uhuru wote.
Ishi vyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagu anini. Tunachozungumzia ni swala la wokovu. Chuchagua uzima usizuba ishwe nazo. Raha za dunia ni ziletazo makuti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi. Ulimwengu wote umechanganywa kwa mafundisho mengi. Watu watanga-tanga kama kondoo bila mchungaji. Twayafasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa. Tusiangalie faida zetu wenyewe. Umechanganywa kwa mafundisho mengi. Watu watanga-tanga kama kondoo bila mchungaji. Twayafasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa.